Na mshukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Msichana mwenye umri wa miaka 15 aliyotoweka nyumbani kwao Januari mwaka huu na kutorokea Tanzania kutokana na dhulma za babake wa kambo ameokolewa na kurejeshwa nyumbani kwao Budalangi, kaunti ya Busia. Msichana huyo kutoka kijiji cha Muhoma, eneo bunge la Budalangi, bado ana wasiwasi kwani hulka ya babake wa kambo bado ni ile ile. Za kiuzumwa same na taarifa hii. Salome si jina lake kamili, ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Mubwayo. Salome alitoweka nyumbani na kutorokea nchi jirani ya Tanzania ambako walikutana na wasamaria wema. Anadai alitoroka nyumbani kutokana na dhulma za mara kwa mara kutoka kwa babake wa kambo. Nyumbani hakuwa na amani. Kila siku ni mzozo tu kwa nyumba, kila siku ni kupigana tu. Ya baba alikuwa na matatizo sana. Akianza kupigana, anaanza kwa mama, akitoka kwa mama anakuja kwa mimi, ndio akuja kwa wadogo zangu wa nyuma. Anapiga sisi sote tunatoka. Nikatoka nje. Akiwa huko Tanzania, anadai kudhulumiwa kingono na mwajiri wake aliyekuwa amempa kazi ya kuja kazi nyumbani. So hizi nilikuwa naishi Tanzania, pale panaitwa Tarakea. Na ni Tarakea nilikuwa naishi na yeye. Nilikuwa nafanya kazi huko, kazi ya nyumba. Wasiwasi wake ni kuwa huenda babake wa kambo akaendeleza tabia yake mbovu ya kumpiga kitutu bila makosa yoyote, pengine kwa kuwa yeye si babake mzazi. Mimi mwenyewe hata kando na mtoto, mimi mwenyewe natiseka, sina mali pa kukaa. Hapo kwa huyo bwana ndio kungekuwa mali penye tunaweza kaa, lakini sasa hatuna mali penye tunaweza kaa. Zakis Masame, NTV, Busia.